umetrust mtu hadi kasusu unatuma kakifanana Mau Mau Forest. Kakinembe uwezi nyoma, kanakaa ni kama kalikuwa kananyesha. Tungine tunafanana ni kama tulikuwa tunakunyushwa yogurt. Kakinembe kanakaa kachafu. Unapanua miguu na kinywele kinafanana venye unataka. Una rekodi kuanzia uso hadi mguu. Wanawake tuko Uarabuni wenye tuko Saudi Arabia. Nimekuja hapa kuwaona, like nimekuja hapa kuwaweka aware. I'm just creating an awareness kama kawaida. If utawatch hii video, ama if video itakufikia, sikiza na masikio zako mbili. Unapokuwa unatafuta mupenzi, ujuangi the kind of person mwenye atakuja your way. And some of us, maybe I know 90% of wanawake tuko Uarabuni, wengi wetu tuko very desperate to find love. Desperate. And because of that desperation, una end up kufanya vitu ambazo, pia we mwenyewe ukiketi chini hivi ujifikirie like you are not, that wasn't, we simi nilifanya hivyo. Because desperation imekuja. Unasikia kwa mwanamke ako Uarabuni, ako Saudi sijui wapi amekuliwa pesa na mwanaume. It's because alikuwa desperate for that man. Alikuwa desperate to have man in alive. And that's why alijaribu kununua hizo mapenzi. Unapataka mwanamke ametumia mwanaume like 100k. Babe, jenga nyumba nikuje tuishi. Unatumia mwanaume like 250k. Wengine mnafungulia wanaume biashara. Mbebe fungua biashara nitakuja tufanyange na wewe. Wengine mnabaya wanaume mapikipiki. U remember the other time pale nyuma. Mukibaya mwanaume chiwawa TikTok. Because some of us tuko very desperate. And today nisikize na mnisikize kwa makini. Kwa makini. Because hizi vitu sometimes zinachokeshanga. If you are watching me na uko single, na uko Uarabuni, I believe the best way ni kuenda kwa magoti. Omba Mungu akuletee mwanaume. Sawa. Akuletee mwanaume according to mwenye venye unataka wewe. Na ukipata yule mwanaume, take your time to understand huyo mwanaume anataka nini kwa maisha yako. Because some men wako in your life to use you for to make money. Nimesema mnisikize hadi mwisho ndio at least niwaeleze kwa nini naongea hizi mambo zote. Chunguza mwanaume uone, is this person worthy my trust? Is this person worthy my time? Is this person worthy my love? Is this person worthy mimi? Take your time. Ikiwa tu some of you mtakuwa mnatafuta wanaume na looks, this person is very handsome. Akona mandevu. Ni muhandsome. Akona hadi na madread. Wengine mnaangalianga looks za wanaume. Let me tell you. Munafaa kuacha hiyo ujinga and mature up. When it comes to kutafuta wanaume ma relationship, wachaneni na looks kabisa. Hii story ya kutafutanga mwanaume because ako handsome in this, sijui wengine wametoboa maulimi, sijui wengine wametoboa masikio, wengine ni weupe wame bleach, wengine wamedunga ile lipstick ya ukaa mwanga kwa lips, hiyo ujinga muache. Kuna this channel iko pale Telegram inajiita Prince Mweti. I don't know if the channel belongs to Prince Mweti ama kunaenda aje. And that channel inafanya dirty work. Ya kuanika wanawake mko Uarabuni. Munaalikwa na uto tuvinembe twenu, twenye hamuja nyowa. Munaanikwa huko. We uko hapo, you trust that man very well. Kumbe uyo mwanaume anataka tu umtumiange video zako za uchi na yeye hanaziuza kwa Telegram. It's like nyinyi hamujuangi mauchi zinauzawa. It's like hamujuangi. In Kenya sahi kila mtu ako kwa bio, anakimbia, ako kwa marathoni ya kutafuta pesa. Wa umetrust mtu hadi kasusu unatuma kakifanana Mau Mau Forest. Kakinembe uwezi nyoma, kanakaa ni kama kalikuwa kananyesha. Tungine tunafanana ni kama tulikuwa tunakunyushwa yogurt. Kakinembe kanakaa kachafu.
unapanua miguu na kinywele kinafanana venye unataka, una rekodi kuanzia uso hadi mguu unatumia mwanaume. That man anaenda kwa Telegram, kwa hizo channels kubwa kubwa, anauza uchi wako huko, analipwa. Na because nyinyi wengine mnakaanga tu ni kama mtu alitolewa kwa nyungu ndo akaletwa Uarabuni, hamutaijua kama kuna mali mtu umeanikwa. You will keep that person in your life, you will keep that person. Atakutumia like that, atakutumia to make money, atakutumia. The next thing, atakukula bado wewe pesa na atakuacha. What I'm trying to say is, if uko Uarabuni, study the person you are dating. Take time to study that person. And let me tell you, I don't know if I'm the only one who believes in this. Kama tuko wengi. Sometimes ukiangalia appearance ya mtu, unaweza jua if this person ananitaka ama kuna kitu amekujia kwangu. Bali kuangalia appearance ya mtu. Jiangalie venye wewe uko kwanza. Jiangalie venye uko. Na acheni niwaambie kweli, najua itawauma. You see how wanaume wenye mnaona pale TikTok, mwanaume huu hadi ame breach, ako na to dread, anaingianga life bila vest, anavaa earrings, mwanaume anavaa ka nose ring, mwanaume ame tattoo lipstick ya red, ako na pink lips. Let me tell you, wewe mwenye uko Uarabuni, that man can never be your man. Huyo anakutumia. Ate unamwambia, oh, niko na watoto wawili, I love kids, nitawa take care of them, ni watoto wangu. That person anakutumia. Use your common sense. Sometimes ukitafuta mapenzi, fungangeni macho, my people, fungangeni macho. Fungangeni macho na usikize roho yako. And above all, omba Mungu. Omba Mungu. Tell God, nahitaji mwanaume. And ukipata mwanaume, bado omba Mungu, mwambie Mungu kama si wewe umeleta huyu, ama kama huyu ayuko kwa maisha yangu to stay, mutoe mapema. Because whatever you guys, you ladies are doing, mutakuja kuregret. Unaweza kosa kuona tususu twako tukitembea kwa Telegram. I'm telling you, sahi nimetembea kwa hiyo channel, nimeona 4 women wenye wako Saudi Arabia na wanaanikwa na namba zao. And you know how risky it is wewe kuanikwa na namba ya Saudi Arabia. First of all, namba ya Saudi Arabia si yako. That number does not belong to you. Hiyo ni namba ya mwajiri wako. So imagine umeanikwa kinembe chako kwa Telegram na namba ya mwajiri wako. Now people will be texting. Do you know what will happen? Because wakati mwingine ukichat na namba ya Saudi Arabia, boss wako vile vile anapokea hizo chats. Mimi sijui nitawai wachanua aje. Mimi hata sometimes naona ni kama hata mnanitusingi mimi, mnanitusi niko na kibelebele. Lakini sometimes naona ni kama niko na kibelebele because the way najaribingi kuachanua nyinyi na bado amsikiangi. It makes me wonder. Kama kuna kitu kwa hii life yako ufai kupenda ni namba ya Saudi, because namba ya Saudi si yako. Wekeni hiyo kitu kwa akili, na mimi nimeongea mara mingi na amsikiangi. Imagine umeanikwa uchi Telegram na namba yako ya Saudi. And sasa wanaume ni wanaume, lazima kuna wanaume watachukua hiyo namba wa kutext. Wakikutext, wewe utawauliza umeniona wapi? Wata download ile video ya Telegram wakutumia bado kwa hii WhatsApp ya Saudi. It means the moment wamekutumia kwa WhatsApp ya Saudi, mwajiri wako ameiona. Kindly, Be smart, you women. Ni wanawake, kweni smart. Kweni wise, because saa hii mali tunaelekea. Hii life inahitaji watu chap. Wewe matiti yako unateremusha hivi, unatumia mtu matiti yako hivi, mtu mwenye hata aujui, like the person mwenye hata aujui kama mtamaliza mwezi kwa relationship na ye. Mtu mumemeet hii wiki, mumemeet leo, usiku wa muku, lala mulala mukichata. Kuna most people wenye unapata nanga mumemeet leo kwa TikTok. Hiyo kasusu yako unaamini mtu unamtumia hata kama umenyoa, ujanyoa. Imagine anatengeneza pesa nayo. Imagine
huyo mtu mwenye uamini, because that person huwezi muamini. Nimewaambia kuna watu wenye mnapatananga kwa mtandao, kama leo usiku wa mlali mnalala tu mkichat, unasikia he nishaoleka, hii nishafika mbinguni, hii niko kwa marriage already. Unajisikia uko kilele uko juu, you umechat na mtu the all night first day. Alafu the following day ushaanza kujianika 360 wanaite ukitumanga ma videos. Hizo videos ni pesa unamtumia, ataenda kumake pesa nazo. Na the reason that person alikuwa na kusweet talk that much usiku ni because alikuwa anahitaji something from you. Kuna one thing about mimi, sio kama tuko wengi naongea about mimi. Mimi wakati nimeanza relationship na mtu and immediately unaanza kunipea like quotes kama I can't live without you, I miss you, I want you, I love you. The first day tumejuana, alafu uniambia hizo vitu, huwa na kublock. Because this person umenijua leo, unaniambia you can't live without me. Kwani jana ulikuwa una live with who? Jana ulikuwa, juzi ulikuwa unaishi na nani? Umenijua leo and you are like I miss you. What do you miss? Na umenijua leo. Leo ndo umenijua, what do you miss? Tumejuana tena leo na ushaanza kuconfess you love me. What do you love about me? Because umenijua leo, you know nothing about me. When it comes to love, guys, hizo matsweet words zenye mnaambiwangwa, hizo zichunguzeni sana, ziongope sana. The first day I expect you to be wanting to know me more. The first day nahitaji ukuwa unataka kunijua mimi ni nani. Si kuniambia eti mambo na I miss you, I want you, I can't live without you, you are my forever. How? Na umenijua leo. All in all, mwenye masikio na asikie, wacheni kutuma tususu. Ni haibu sana mtu kwa uarabuni, watu wenu Kenya wakuona ukitembea kwa Telegram. Na watakuambia, na hizo videos zitakaa hapo, watoto wako watakuja kuiziona. Hata wajukuu, hata mama zako, watakuja kuziona because zina circulate day and night. Na kwanza, acha niwaambie kwa mtandao. Kwa mtandao sometimes wanapetanga ile kitu negative. Una hiyo kisusu chako, kinembe chako chenye umetuma kama ujanyoa, kita trend sana. Because people will be, anafanana aje, anashia. So ita trend haraka sana, kindly. Anaketu kwa rabuni. Sisemi musitume kasusu because hakuna mwenye aja, hata mimi nisha ituma, hakuna mwenye aja wa ituma. Sijasema muache kutuma, lakini tuma kitu yenye, hata wewe ukiketi chini hivi uiangalie, hauna regrets. Tumia mtu mwenye hata ukiketi chini hivi uko na peace of mind because you know that guy is very mature. That guy anani mind sana. So acheni ku make mistake. Kwanza wale wanamwa TikTok mnawa trust, mwanaume anatoa kipande TikTok kama kukuimenyeshewa, utakuja kulia. Endeleeni, nimewaambia mwende kwa channel inajiita Prince Mwiti kwa Telegram, mujionee na macho zenu hivi venye mama wanaandika, mama wakubwa.